Karibu tuko kwenye mechi kali, tunaona Diwani wanajiandaa. Wamevaa vizuri kabisa, wamependeza. Timu ni kali sana, Diwani umoja. Wamejiandaa vizuri. Ah, tumeona Birombe ameingia lakini kiatu kimoja akipo. Wameazima sana. Wameazima kabisa leo. Diwani ni wakali sana wanavyoingia kabisa. Umeonyesha kwamba ni ushindi kwa leo. Siku ya leo tunaona kabisa ni ushindi. Diwani wamekuja wakiwa na furaha kubwa sana. Wamejiandaa vikali sana kabisa. Tumeona kabisa Diwani. Oh, Birombe wanavyoingia kabisa. Tumeona wanajiandaa lakini mwendo wa wafanani wa wachezaji ni kama vile wametoka shambani kule na kuja kucheza mpira. Lakini wamejiandaa pia, lakini wameazima viatu, wamekosa vimoja. Ona mwendo unavyotembea, utafikiri wamepigwa na funza. Ona wanavyotembea Birombe. Kabisa wachezaji wa Birombe kabisa. Wanakuja jipange. Tunaenda kwenye mikwaju. Wameshindana, wamekwenda kwenye mikwaju. Birombe ameshindwa penalty hiyo. Mchezaji huyo kabisa, mchezaji ana kiatu kimoja, atafungaje? Kabisa inabidi washindwe. Naona kule. Lala, Mbeke ameenda kwa sasa, ameingia. Mbeke huyo. Mbeke kabisa, Mbeke wa matako. Mbeke, ona matako yako. Mbeke ame Birombe Diwani amepiga pena. Tunaona mikwaju inaenda. Diwani amejiandaa. Amepiga goal! Y aquí está la celebración. Vamos, man. Tú le dices cao. Tú con aquí cao. Baba, vitongo el tuyuca. Aló. Toco un poquito de tierra de cana y a mí, va a tu fungalo, va a tu calo, van a hacer que vitongo. Y cao, no se puede colo. Muy tosan gané allá a Viking. ¿Eh? Bope. La cana, ocho toco un buen villa villa. Lenny, te, va a ver a ti toda la muchacho. Tisato. Tisato mashe. Tisato. Toneleka lo nusu kwa ekolo. Eh. Tatono wacha bino kaspe. Tuno tawo tuna bila to yambe ke no mabo obino. Na bya rigolo. Yo se te va con. Bwasha otra pena, bwasha ngana. Yani ta pope tu ke tu alo. E ka lo nusu kwa ekolo. Ato to tomona na to o.